Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kitabu cha Ayubu mlango wa 17. Tutasoma mstari wa kwanza na mstari tutaruka. Ya kwanza inasema, "Roho yangu inasimika siku zangu za kukupa. Kaburi iko tayari kukupokea. Ukweli wako kwangu unanifanya nifurahi. Kichwa changu kikaa katika kunifanyia uchungu kwa Bwana Yesu asifiwe. Hapa nikaelewa kwamba Ayubu alitarajia hawa rafiki zake vile wamemuelewa hadi wakuje wamtumbize katika vitu ambavyo wanapitia. Lakini akaona kwamba hawa watu wanaongea kinyume na matendo ya Ayubu. Wanaenda mambo ambao Ayubu anapitia ni kama hapo anasema walikuwa wanamdhihaki katika hali yake ambayo alikuwa anapitia. Lakini kwa haya yote alisema kwamba basi Thank you.